Mimi nataka kuambia Samoei wa Ruto, hii mambo yote aliweza kuongea pale bungeni, alichelewa. Ninaongea hivyo sababu ya nini? Hili jambo sio ni jambo ambalo limeanza saa jana ama juzi. Ni jambo ambalo lilianza karibu mwaka mmoja. Tumeona jenzi wetu waliandamana kwa hili jambo atani, uchumi na mambo zingine. Na hili jambo sio rais ama Ruto hakuliona. Huyu Samoei wa Ruto akiwa kwa bunge hapo jana, mimi nilikuwa nafikiria vile ametupilia hii atani, atatupilia mbali hii sha iende, aseme amebadilisha NHIF irudi na iendelee. Kwa kuanguka hii Kenya ni hao wabunge. Msichezee wananchi wa Kenya, tumechoka na hii serikali ya UDA. Nataka kuambia wananchi wa Kenya namna hivi, 2027 tusisikie hii UDA. UDA hatutaki kuisikia, tunataka uongozi ya 2027 itaanza tu juu. President atakuwa Gen Z mpaka chini. Mimi naitwa Nancy Mbai. Mimi naitwa Nancy Mbai. Leo hii tuko bunge la mwananchi Shaba Pumanyata. Agenda yangu ya kwanza, jana niliona wa Samoei wa Ruto akiwa pale kwa bunge, na aliongelelea mambo mingi yenye wenzangu wametaja hapa hivi, atani, uchumi, mambo mingi. Na mimi nataka kuambia Samoei wa Ruto, hii mambo yote aliweza kuongea pale bungeni, alichelewa. Ninaongea hivyo sababu ya nini? Hili jambo sio ni jambo ambalo limeanza saa jana ama juzi. Ni jambo ambalo lilianza karibu mwaka mmoja, ambalo angeliweza kuliongelelea mapema kabisa. Ninasema hivyo sababu tumeona jenzi wetu waliandamana kwa hili jambo atani, uchumi na mambo zingine. Na hili jambo sio rais ama Ruto hakuliona. Aliliona hili jambo vizuri sana, na ni jambo ambalo angeliweza kuliprotect mapema kabla watoto wa watu wakufe, watoto wa wenyewe watekwe nyara wapotee, wengine washikwa wapelekwe jela, wengine wauliwe. Kwa hivyo mimi ninasema ya kwamba ama ninaongea nikisema ya kwamba rais ama Ruto, wale ambao wanampea mawaidha ndio wabaya, wanampea mawaidha na muongozo mbaya. Na tena mimi ninaweza sema ya kwamba huyu Samoei wa Ruto ni mtu ambaye msomi, na ni mtu ambaye ni mtu mkubwa, mtu mzima ako na akili yake. Awezi ngojewa apewe advice ile yenye anaona hii advice ni mbaya anyamazie. Hapana, singine inafaa katae, ilifaa katae. Mimi ninasema ya kwamba huyu Samoei wa Ruto akiwa kwa bunge hapo jana, mimi nilikuwa nafikiria vile ametupilia hii atani, atatupilia mbali hii sha iende, aseme amebadilisha NHIF irudi na iendelee. Sisi tulikuwa tunatarajia mambo kama hizo zingine, sababu yeye alikuwa anaongelelea kwa taifa ya nchi ya Kenya na ulimwengu yote. Lingine mimi
anafikiria ataongelelea jambo. Angalia shule saa hii. Shule saa hii masomo imesimama. Hii Kenya kila kitu imesimama. Hatuwezi danganyana. Kila kitu Kenya imesimama, si masomo, si hospitali, si biashara za wananchi, si kazi. Kila kitu imesimama hii Kenya. Mimi nikafikiria huyu wa Samoei wa Ruto atasema CPC atatupilia mbali 844 irudi. Na ni vitu kama hizo ambazo tulikuwa tunatarajia atatupilia mbali vile ametupilia nini hii atani share. Na mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya tusikae wajinga sana. Tusikae wajinga. Naongea hivyo sababu ya nini? Tumeona hawa wabunge wetu hawa. Kwanza sana kwa kuanguka hii Kenya ni hawa wabunge. Sisi tulikuwa tunaona zile bunge zingine za wakati ya uongozi ya Uhuru Mungai Kenyatta na huyu Kibaki hata Moi kutunga sheria ilikuwa hii bunge. Na ili bunge la sasa tumeona mara mingi kila mswada inapokuja badala wakalie hii mswada waongerere ijadiliwe iangaliwe kama ni mbaya waseme ni mbaya, lakini tumeona ili bunge kila mswada inapokuja ni kusema yes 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 na hongo wanalipwa. Kwa hivyo mimi ninasema kuanguka kwa nchi yetu kila kitu ni hawa wabunge plus senate, hata hawa governors. Na hawa governors nao wasitudanganye eti hakuna pesa ambazo zinaletwa kwa counties. Wasitudanganye, maana hata juzi mimi nilisikia ni kama mfurutano yuko pale. Huyu mkubwa wa huyu badi anasema pesa washafanya nini sitoa zimeenda kwa accounts. Naye Fernandez Paraza huko naye anasema anakataa, anasema ya kwamba hakuna pesa ambazo zimefanya nini zimeletwa kwa accounts. Kwa hivyo hii ni mchezo ya panya na paka. Hii government plus counties wanatuchezea. Kuna jambo hapo lenye mwananchi wa Kenya hawezi elewa. Hii ni mchezo hawa wanatuchezea. Ni mchezo. Kama wanapora wananchi wa Kenya, watuambie. Haitakuwa tu kila siku ni kilio. Mara pesa sijui hakuna, pesa hazijaingia account, mara sijui pesa zimepelekwa kwa accounts. Musichezee wananchi wa Kenya. Tumechoka na hii serikali ya UDA. Nataka kuambia wananchi wa Kenya namna hivi. 2027. Tusisikie hii UDA. UDA hatutaki kuisikia. Maana waliingia kwa uongozi wakasema wanajua. Kwanza wakacheza sana na potaboda. Wakacheza sana na mama mboga. Mwenye hakucheza na yeye ni mama mahindi, mama mahindi choma. Ndio hakucheza na wao. Hatukutachwa mahali. Mama wa mahindi choma ndio hatukuchezwa na hawakuchezwa na wao. Kwa hivyo wananchi wa Kenya 2027 ninafaa tukue makini sana. Tukue makini. Hii mchezo yenye hawa wanashasa wanatuchezea hawa. Hawa wenye tumezoea hatuwataki. Ikuwe ni mzee, ikuwe ni wenye pora tu wenye wameishi kwa parliament. Ama kwa uongozi kama huyu Mudavadi, hata huyu Wetangula, hawa wenye tumezoea kuona sura zao kila kampeni ikiwa tunawaona sura zao. Tunataka 2027 sura mpya, na itakuwa sura ya kijana Gen Z. Gen Z ndio tunataka uongozi ambayo inakuja ya 2027. Hatutaki kuona hii uongozi watu wenye tumezoea ama sura zenye tumezoea. Hatutaki. Tunataka uongozi ya 2027.
itaanza tu juu. President atakuwa Gen Z mpaka chini. Na mimi nataka kuambia wabunge namna hivi. Tuliona mkishangilia hapo kwa bunge vile huyu Ruto alikuwa anaongea hapo hivyo. Mnashangilia. Kwanza vile exchange hiyo mambo ya tani hii. Mukasimama mukashangilia. Sasa ndio mimi nawaulize nyinyi wabunge. Mulikuwa hiyo ndio kazi yenu? Hata si kazi ya Ruto. Hiyo ndio kazi yenu. Kama hii atani ilikuwa mbaya, nyinyi ndio mlikuwa mungekuwa first kuambia Ruto, hii kitu ni mbaya, hii atani ni mbaya. Kwani Ruto si mjinga hata yeye? Ruto angejua yes, wabunge wamesema hii atani ni mbaya. Hakuna kile kitu angefanya. Hata yeye angeungana na nyinyi aseme sawa, mumesema ni mbaya. Bye, atani go. Rudi kwenye ulitoka. Hivyo ndio ingekuwa. Aya, hii mambo ya sha. Hii mambo ya sha, nyinyi tu wabunge nyinyi. Tena ni nyinyi tu ndio mungeangalia hii sha. Hii mchunguza hii sha kama iko sawa. Mwambie Samoei wa Ruto pana, hii sha ni mbaya. Hatuitaki. Wacha wananchi wa Kenya waendelee na NHIF. Na ni kama ni malipo. Kama yule mtu wa chini alikuwa amesema kwa sha mtu wa chini atalipa shilingi 300. Hata kwa NHIF, kama mimi nilikuwa ninalipa 500 kwa NHIF, basi ungenirudisha kwa NHIF nilipe shilingi 300. Hivyo ndio Ruto wa Samoei ungefanya, ungebadilisha vitu hivyo jana. Lakini isiwe chini ya maji unatufunika, lakini chini ya maji unatudanganya. Tuko na nyinyi 2027 ndio mtajua mtu.